Yeah, man. Alaf sasa. I appreciate you all for being here tonight, manze. Niko hapa nimekuja most definitely. Mambo na si producer wangu, ni familia yangu. Yeah. Yeye mwenyewe anajua ni nini tunaendeleza. Asante sana, asante sana. So yeah, I'm here to congratulate you, bro. This is a very good job you're doing. Una to motivate pia sisi, so yeah. Thank you so much for showing a good example to us. Tuko hapa tunafuata nyayo. Thank you all for being here, guys. Yeah. I love you all. Na kafiti mbaya. Kuja hapa hivi au nimekuona. Mami wasalamie tu kidogo.